Naam, mwanamichezo, dakika 90 zimetamatika katika mchezo wa kirafiki ambao umepigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa mzigoni dhidi ya vijana wa kikosi cha JKT Tanzania. Hatimaye 90 zimeweza kutamatika, mnyama mwituni Simba Sports Club akibuka na ushindi mzito, ushindi mnene, ushindi wa mvua ya mabao, ushindi wa mabao 6-0. Kama umewahi kusikia kwamba mnyama anatembeza kipigo, sasa hapa ndio utajua kwamba hiki ni kipigo na ni kipigo kweli kweli kabisa kutokea katika upande huo. Kikosi cha wekundu wa Simba chini ya Dimitar Pantev, wakati ambao tupo katika kalenda ya FIFA, wakati ambao tunapisha kalenda ya FIFA, Simba wao kwa idadi kubwa ya wachezaji, ukiacha na wachezaji 7 ambao wapo katika upande wa majukumu ya timu za taifa, Musa Pimpini Kamara pamoja na Abraza Kihamza, ambao wao wapo nje wakiuguza majeraha yake au majeraha yao, lakini hawa wengine wote, kundi kubwa lina nafasi kubwa ya kuzidi kufanya vizuri na kutimiza idadi kubwa ya mahitaji na malengo makubwa ambayo tutazidi kuyashuhudia na kuyangaza kutokea katika upande huo. Dakika 90 zimetamatika na wekundu wa Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi huo wa mabao 6-0, moja ya mchezo ambao kila mmoja alitamani kujua nini ambacho kimejiri katika mchezo huo, lakini yote kwa yote unapaswa ujue na utambue ya kwamba wekundu hawa wa Simba kahiri jambo ambalo wameweza kulifanya ni mchezo ambao upo sehemu ya maandalizi ya kikosi cha Simba ambacho kinakwenda kushuka mzigoni mnamo tarehe 22, ambapo Simba Sports Club watacheza dhidi ya Petro Atletico ya kutokea pale nchini Botswana. Tutakwenda kushuhudia kutokea pale kumradhi, Petro Atletico ya kutokea pale nchini Angola. So tazama mchezo huo katika ufanisi mkubwa na uweredi mkubwa pia ukiwa unajiri na ukiwa unaonekana katika upande huo kwa upande wa mnyama wa mwituni Simba Sports Club, akiwa anahitaji kutimiza idadi kubwa ya mahitaji na malengo ya kile ambacho amejiwekea mezani zaidi. So mnyama tayari kaanza kukiwasha bara, ushindi wa mabao 6-0. Jikumbuka huyu JKT juzi ndio timu ambayo ilimuhangaisha Simba Sports Club na akashindwa kupata kile ambacho alikuwa anakihitaji katika sehemu moja au sehemu nyingine zaidi. So Wajeda wanasema hivi, Simba kawafuata tena. Wajeda wanasema hivi, Simba kawafuata tena baada ya mechi ya kwanza waliokutana upande wa NBC, Simba akibuka na ushindi wa mabao 2-1. Wapo waliozungumza mambo yao na yakawa ni mengi kwamba goal la Jonathan Soa, that was not a goal, was the offside. Anasema that was not a goal, was offside, kwamba haikuwa goli bali ilikuwa ni offside. Sasa moja kwa moja na yote kwa yote, JKT baada ya kulaumu kwamba ile mechi walistahili warao kupata hata sare. Sasa Simba akamwambia hivi, bwana, si tupo karibu, na uzuri ni kwamba sote tunautumia uwanja mmoja kama uwanja wao wa nyumbani zaidi katika kile ambacho tunakishuhudia na kukiangaza katika upana na uweredi huo. Sasa yale ambayo yameibuka na yale ambayo tayari yako mzigoni na yale ambayo tayari yako mezani zaidi ni kwamba mnyama mwituni Simba Sports Club amemfuata tena JKT katika uwanja wake wa nyumbani na akamtandika hizo chuma 7 kwenye chuma 6. Kwenye hizo chuma 6 Elim Panzu ni sehemu ya mchezaji ambao wameonekana kwenye score sheet, lakini pia Jean Share Awa ni sehemu ya mchezaji ambao wameonekana kwenye score sheet pamoja na Jonathan Soa. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wamefunga katika upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wakati ambao wakimchabanga na kumfunga mwamba anayejulikana kwa jina la JKT Tanzania idadi ya mabao 6-0. Yani leo hii ni siku ya Jumamosi, siku ya 6, na Simba wamefunga magoli 6. What a good performance from Simba Sports Club. What a good performance, good and clear katika kila ambacho tayari tumetazama na kuangaza
vilivyo katika upande wa Simba. So mashabiki wa Simba, amkeni, Dimitri Pantev anazidi kuisuka na kuijenga timu yake kuzidi kuwa katika ufanisi mkubwa, ubora mkubwa na uweredi mkubwa, kuhakikisha kwamba timu inakuwa katika uimara na ubora wa hali ya juu, na timu pia inakuwa katika top class na top performance ya hali ya juu katika upande huo. So taarifa hii uijue, uitambue na ufahamu pia ya kwamba mnyama mwituni amecheza mchezo wake wa kirafiki leo hii dhidi ya vijana wa kikosi cha JKT Tanzania na akawachabanga mabao 6-0 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Hiyo ndio taarifa ya mapema kabisa ambayo unastahili kuipata na unastahili pia kuifahamu katika ueledi mkubwa zaidi katika upande wao. Pengine upande wako unaamini aina ya matokeo haya kwa upande wa Simba yanaongeza metati kiasi gani na yanaongeza nini pia na katika upande wetu. Kisha pia umeweza kusubscribe usipitwe na taarifa zote zenye ujazo wa michezo kwa kina. Kazi yetu ni kuhakikisha tunakupatia taarifa zote ambazo zinaajiri katika upande mzima wa kimichezo. So kikubwa wewe hakikisha pia umesubscribe zaidi.